Karibu sana mdeni wa channel kiecha Adhiyan FM na Adhiyan TV, Adhiyan Noteva, Pandwondero ya dhahata, andiketu Adhiyan. Na umudhi, tuina maundu maingi mwelo eli na mwedu kezi ya na watu elo ele. Pienda kwa mbomu introduce. Mungula tuina kema wa, wana kuina kibindu kama na doi mtu unge tuika. Tuna tete tete kika ema. Mungula wesi yomeze ketambi ki wacha atala na hindi mama mkwa mamala sanye nende yeti kena mbwea aguda Azali zala karibu zala mwende yu akarabi Babi na mamuma ingi yes. No kwenda uku kwenda kundi tupanje na yu si tupanje mbamu siya kupinga mwako natuona mwaka tuwe mwaka mwaka timu mwako ya mundu ingewe kanda kipule ayuwasena minga mwako nari Kuinga mwaka mbetwe nungaweka Ona kundro nga nungaweka Na iwe ayini mwaya siya Ngoko vingi ya mwaka kwa Kuinga mwaka Nicha kwa kitu mamu tatingi ya mwaka kwa hivu Nundo hivu Uwe nini Kwa kuitha mafuno Bagi ya mwaka Kwa kuitha mafuno Uwe kwa kuitha mafuno Kwa kuitha mafuno Kwa kuitha angeta Asani sana Na hivi mwedwe Kitu kumwe Kitana yungi nina ndiyo ndiyo kazeni wanda ni sema sawa ya ndaida ni aliwa bado tambaye ya ndiyo wewe sili baba wewe ndawe wewe kidwa kwanza wewe yuko na hata zile na calculated mani yoga melauka baba na yini na lakini na mbele ndio ina wacha yake nyangwa tangita nyene na ramo no nunde kimembo na naingiwe mwana ngai nunde kimembo nimekuna mbaka ngakuwe Neta midagu, kami kuna ngita muno Ntaka mamina, nimi kuna ni yulaya Tunonyo tu mingi mwaka tuiko mwa hivyo te Adhiyan FM plasanti na ayuwe zetu Nikuila kizetu mata hivyo kia hivyo Na hivyo hivyo tiyo mata hivyo hivyo na hivyo hivyo mata hivyo hivyo Sio kisi enda mwa hivyo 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 mabia ya mwuse Mata hivyo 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 Yes Yungo kuse ungu Nitu hivyo hivyo Ando mange pime hivyo mwa hivyo blingi mwono Adhiyan FM Manegu ya ya leluka ike leluka ike leluka Na hivyo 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 We are coming there. We are black giant. My friend, let me tell you. Gita tita wakale. Kuzi yungu. Ndiya wana gita toki rombe mbeleza. Ndika nongi kune. Gita ae. Gita ae neme kila kila siya. Kuminangi kia. Kwa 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 Anuama itu, akama isungi alambe. Ayye. Bewewewe, kwa hindi nambo kwa mwono mwakamba mwono dambo kaya ngita. Kachumata. Ni mwja daindia kye. Ni kachumata. Jumpa sekolah waktu waktu ni je, waktu waktu kita ada orang mula mula, gue belajar macam ni. Mungkin dah juga orang yang sebut ni je, kita ada orang nong yang dia kita mahu juga. Belajar dia kita ini, bukan dia kita ni dah pilih orang. Kita tak cuma. Asal-asal ni tu, kita jawa ketui. Na kama mkamba wandewe wikitui kwa ambia tuka ambia mololongo Masako, masii, mwa munu, katangi, chua, kwa honza, mulutu, kitui, kadundu, tumini ya kabati Mwaka mnama akele, tuka mkia kutuko kwa kwa mkongo
mwingi tuti kunduko kuitwa mbukoni tuti ngutani toke kithioko na hivi tusioke yuko pinga hivi kitai kinene ni baya Parkside Hotel Parkside Hotel aini na ingi na nuko na doze ile ngangano waiko zile zirenzi tafadhali so please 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 tonono wetu isiwe noe mimi bangi ka promise mwelo elikipo ugambo nikana ndikanena muno we promise na uwe e I expect ja kuma ile ndi show kilele cha maneno ba Parkside expect ja adoma road show kuma masako masi wa mondo kataji chua kwa kwanza mvera mlutu na siongela na toidi baka ba kanu na hebi jani nenda mwezi mbali nodo sio su ngasonga ndoza dawa na bizi kitani ngasonga mona robot ye ano ba kuma kuya ka mdongo mwingi mbondone ngutani kidioko tena Nenda mwe mwe ndo sio simu kona sura mbaya dunia ni. Eh? Na kwani mwezi tira na kala ningezeche. Ina wana kitu ambaye. Na hilo hilo msiasa. Na ndio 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 promise katika road show. Ngera nina ngo kwa ngili mara ta. Kwa mundu mgodo kangu na kisi mwezi baba baba za wangu ya leo. Wewe na wangu hata mana kama ati ndiye kinywa chana. Ulo kangu na kisi. I will Una na zako zote zote rato. Sisi zuku teacher bonde. I promise to give to give to you. To award you. 500,000. I can tell you, Parkside Hotel, tafadhali anumage tu vinje hiki, please, wacha. Kangita inene, please. Anuma Parkside, funga mdomo gita yonge. Onapose ungumu ene, kanyo nakenda maikorofonine, baiko nene. Nenge kwa kweno, otamanya. Asante sana, atia channel chat ya ni subscribe. Ini ya kakengele kutu follow. Comment kilo ndo, tutapia. Comment even, utu kosoe na maungu ala yonge. Nini to mukama mjaja, na tui nage. Black Giant. Na anu watu kena nage kitu. Mundule sila ke personal, ita wabiyara kete kule kete. Bye bye.